Jana alionyesha ya kwamba kwa hakika kutoka katika familia ambayo haina uwezo si kikwazo kinaweza kufanya asifanye vizuri. Kijana alichotolea, mamake ni mchochole, kijana alipofika hapa tukamtambua kuwa kiranja anayesimamia mazingira, shule hii imewanda na kunaweza kung'ara hii kwa sababu ya yeye. Na ndiyo sababu nataka niseme hata leo hii amefika hapa kuja kutusalimia, inampongeza. Na mimi naamini ya kwamba kijana huyu anaenda kuwa mmoja wa madaktari wa maana katika ulimwengu huu. Asante.